Ubunifu wa teknolojia ya uchapishaji ulianza karne ya pili nchini China walipokuwa wanaandika kwenye mbao. Teknolojia hii ilizidi kukua mpaka kufikia mwaka 1440. Johannes Gutenberg, mbunifu toka Ujerumani, alitengeneza kifaa cha uchapishaji cha kutumia wino ambacho kimeleta taswira ya vifaa vingi vya uchapishaji. Mwaka 1907 kifaa cha kutolea nakala kinachojulikana kama mashine ya kudurufu kiligunduliwa. Gary Starkweather alibuni mashine ya dijitali ya kutumia software katika kuchapisha karatasi mnamo mwaka 1969 na kufanya mapinduzi katika uchapishaji. Mapinduzi makubwa katika uchapishaji yalitokea mwaka 1984 pale kifaa cha kuchapisha vifaa kwa kutumia wino wa plastiki, udongo na pumba za mbao kilipogunduliwa. Mashine hii inajulikana kwa jina la 3D printer. 3D printer ni kifaa kinachochapisha maumbo ya vitu kwa kufuata hatua za uundaji kwa kutumia kompyuta, kisha kuamrisha mashine ya 3D printer kuchapisha. Kipindi cha Teknoleo kilitembelea kituo cha ubunifu wa teknolojia cha Stick Lab kilichopo Kitunda jijini Dar es Salaam na kuweza kukutana na mbunifu wa Kitanzania aliyetengeneza mashine ya 3D printer. Paul Nyaki anasema ubunifu wa 3D printer ni hatua mojawapo muhimu katika kuelekea Tanzania yenye viwanda, kwani ina faida nyingi kwa mtumiaji, ikiwa ni mashine ndogo inayoweza kutengeneza vitu vingi kwa gharama nafuu. Mfano, mtu anaweza kuwa na wazo lake, kisha anaweza kuchora kifaa kwenye kompyuta, halafu 3D printer ikabadili mchoro ule kuwa kitu halisi. Tunafanya kazi za ubunifu wa vitu mbalimbali vya kiteknolojia, na moja ya vitu ambavyo tumefanya na ambacho mnakiona mbele yetu ni utengenezaji wa 3D printer au mashine ambazo zinaumba vitu kwa kutumia plastiki, udongo au material mbao. 3D printer ni neno, kwanza jina lenyewe ni neno la Kimombo, ila kwa maana ya kawaida ni kifinyanzi. Ni kifinyanzi ambacho kinatumia program kutengeneza kitu halisi zaidi. Kama tulivyokuwa tumezoea zamani, tulivyozoea kawaida, 3D printer za kawaida unaipatia nakala maneno, inakutolea iko imechapwa kwenye karatasi. Ila hii unaipatia mchoro ambao umechora kutoka kwenye kompyuta, afu yenyewe itautafsiri na kutolea ule mchoro halisi, kitu halisi ambacho una uwezo wa kukishika na kwa hisia ukajua ni kitu gani. Kwa hiyo ni mashine ambayo inatusaidia kubadili ile wazo letu kutoka kwenye kompyuta kuja kwenye kitu halisi kama hichi. Kwa mfano, hii ilikuwa ni mchoro umefanywa kwenye kompyuta, umeshafanywa kwenye kompyuta. Kompyuta ilivyomaliza kufanya kazi yake, ikaipatia hii mashine ikaumba kitu kama hichi. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni wazo tu, hakikuwa ni kitu ambacho mtu anaweza kukishika, ilikuwa ni wazo kichwani kwa mtu. Ila sasa uwepo wa hizi mashine zinasaidia kutoa kitu halisi kama hichi. Kwa hiyo 3D printer zina faida nyingi sana. Kwa tukizungumzia tunataka kutengeneze Tanzania yenye viwanda, Tanzania yenye kwenda mbele kwa kuwa na viwanda. Sasa hatuwezi tukatengeneza picha kwamba tutakuwa na maviwanda makubwa yanatengeneza matrekta makubwa, yanatengeneza mashine makubwa, ila kwa kuanza lazima tuwe na viwanda vidogo vidogo ambavyo vinaanzia kwenye maeneo yetu ya nyumbani. Viwanda vidogo vidogo vinateza kama sisi hapa. Sasa tuko maeneo, tunaishi maeneo ya nyumbani, kwa hiyo tunafanya na tumefungua kiwanda kidogo kama hichi, tunatengeneza printer. Kutokana na uwezo wetu kwa sasa tuna uwezo kutengeneza printer kwa wiki tunaweza kutengeneza 1, 2. Pia tunaangalia na soko linavyokuwa. Ila kwa tukizungumzia picha ya Tanzania ya viwanda, lazima tuanze kutengeneza vitu kwenye viwanda vidogo vidogo. Lazima tuanze na vile vidogo. Hatuwezi kufika kwenye vile vikubwa. Ni viwanda viwezi vikashuka kama mvua kwa mara moja vikaja. Kwa lazima tuanze na kidogo.
hata wazungu wanasema start small. Huwezi ukaanza vikubwa, kwa lazima tuanzie hapa, na sisi ndio tumeanza. Tunatengeneza hizi mashine, na hizi mashine tukiyatengeneza zitaenda kutusaidia watu wengine pia kutengeneza vitu vingine vikubwa. Ndio hapa nakuja kusema nini faida ya hizi mashine. Wenzetu huko upande wa magharibi wameshaona faida zake. Sawa. Kwa vitu vikubwa ambavyo unaweza kusema kwa nini uwe na hii mashine na kwa nini uitumie. Unaona? Kwa nini uitumie? Unaweza kuambia vitu vichache sana, kama watu ambao wanafanya research, wapo kwenye research centers, kwenye mavyuo nchi hii au sehemu yote. Sasa unakuta wanakuwa na vitu fulani vizuri sana kichwani, sasa wanakosa jinsi ya kulibadili ile wazo kwenda kwenye kitu halisi katika gharama nafuu. Sawa. Kwa sasa sisi tunatoa mwanga na njia kwamba lile wazo lilokuwa nalo kabla kufikiria kulipeleka kwenye nchi zenye viwanda vikubwa kutengeneza, unaweza kuwa na hii mashine ikakusaidia kuliona lile wazo kwa gharama nafuu na kuweza kusaidia wewe kujaribu soko lako kwa gharama nafuu kabla ya kwenda kufanya uzalishaji mkubwa zaidi. Kwa sehemu moja hapo unaweza kuiona kama hiyo kwenye sehemu ya tafiti zetu za kisayansi kwenye nchi. Kwa ni kifaa kimoja sana muhimu sana ambacho kama tunahitaji kwenda mbele lazima kiwepo. Kwa kuna watu wengine wajasiriamali wadogo ambao wanataka kutengeneza vitu kwa ajili ya labda anapata tenda labda kwenye ofisi fulani wamefungua, wanataka kutengeneza key holders kwa ajili ya wafanyakazi. Sawa. Pata vitu kama hivyo, mtu mwingine anaweza kufikiria okay, ile kampuni na wafanyakazi 500 haraka nifanyeje? Nikimbie labda wapi, nchi ambayo imeendelea kwenye labda niende China nikatengeneza au wapi. Ila ukiwa na hii mashine una uwezo wa kuimudu tenda kama hiyo. Sawa. Kwa unaweza ukaja ukachukua tenda ukaleta, sababu labda una mashine nyingi au labda una mashine moja, ukipata kama hii moja unaweza ikafanya kazi masaa 24, siku 7 au mwezi mzima inafanya kazi yenyewe, haina tatizo. Unaona? Ikakutengenezea hivyo vitu unavyohitaji. Au unaweza kusema ukatuletea sisi subsidy nazo hapa nyingi tukafanyia kazi yako. Kabla ya kutengeneza vitu vya plastiki kwenda kupeleka nchi nyingine, unaweza kusema ukafanyia hapa tukana hizo mashine zipo. Unaona? Kwa hiyo wajasiriamali wa dhana hiyo wanaweza wakazitumia kwenye kazi zao. Kwa hiyo tuangalie sehemu nyingine kama maeneo ya kufundishia, maeneo ya kutolea elimu. Sawa. Tunaona sasa hivi serikali yetu inaingia gharama kubwa. Juzi tumesikia wameingiza vifaa vya bilioni 12 kwa ajili ya maabara. Unaona? Ni budget kubwa sana kwa nchi ndogo kama hii, ila kwa sababu tunahitaji tuende mbele, kwa tunahitaji hivyo vifaa kweli. Tumeagiza vifaa vingi hivi, ila tukisema kwa nini pia tusiwekeze sana kwenye vitu kama hivi. Sawa. Sababu kuna vitu vingine ambavyo utakuta vimeagizwa, nadhani ndio hivyo itakavyokuwa. Vitu vingine vitakuwa ni vya plastic tu. Labda vitakuwa vimeagizwa robot vidogo vya maabara vinini. Vitu fulani vidogo ambavyo vinatumia plastic. Ila tungewekeza kwenye vitu kama hivi, sawa. Vikampuni vidogo kama hivi vinafanya na vinaweza vikatengeneza vitu ambavyo vinaendana na mitaala yetu ya elimu. Sababu sisi ndio tunajua mitaala yetu ya elimu, sawa. Wao inaweza vikawa vimeagizwa vitu vingine kule, ila vimetengenezwa kutokana na mitaala yao ya elimu jinsi ilivyo. Kwa hiyo vikifika hapa vitakosa practical case kwenye shule zetu. Unaona? Kwa ndio vile utasikia vitu viko store bana. Viko store hatuwezi kuvitumia, ila tungeweza kutailor vitu kutokana na mazingira yetu, uwezesha hivi viwanda tengeneza hivyo vitu vidogo vidogo vya plastic, vya robot, vinini vya kufundishia shuleni. Kama kwenye physics unahitaji labda science kit ya kufundishia, zipo online ambazo 3D printed unaweza kutengeneza ukawapatia watu wakajifunza kirahisi zaidi na kwa gharama nafuu mno kuliko ambavyo ungedhani kwamba ni ghali kutengeneza hapa ndani ya nchi. Sehemu nyingine ni kindergarten school. Hiyo ndo ambayo nina ushuhuda wake na ni practical case ambayo inafanyika. Shule nyingi sana nimejaribu kupata shule moja ya Montessori wamenunua kwa ajili ya kutengenezea vile herufi vidogo vidogo vya kufundishia. Hiyo ndo ambacho ameanza nacho, kutengenezea vile vinamba vidogo vidogo kwa ajili ya kufundishia wanafunzi wale. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni jinsi gani ina manufaa hii mashine. Kuliko ile shule ingefikiria kuanza kuagiza, wangekuwa kila mwaka wanaagiza kwa ajili ya wanafunzi wake. Ila sasa hivi wana uwezo tu wa kuprint kwa sababu mashine anayo. Kwa anakuja na material kwetu, ana print, ana provide wanafunzi wake kwa ajili ya kujifunzia. Utengenezaji wa 3D printer unahitaji mtu awe na elimu kuu 3 ambazo ni elimu ya kompyuta,
elimu ya umeme na elimu ya uhandisi. Elimu ya kompyuta hutumika katika utengenezaji wa CPU ambayo hutumika katika kupokea software kutoka kwenye kompyuta kwa ajili ya kuunda ama kuchapisha. Elimu ya umeme inahitajika katika utengenezaji wa mifumo ya umeme wa mashine. Vile, elimu ya uhandisi ni muhimu katika kuunda sehemu mbalimbali za mashine ya 3D printer. Kuna vitu viwili. Kuna ukitaka kuitengeneza na kuiunda hii mashine, background yako lazima uwe una vitu vidogo kutoka kwenye electronics, kutoka kwenye umeme, kwenye mechanics na computer. Ukiweza kuwa na vitu vidogo vidogo kutoka kwenye hizo kada 4 za fani, inakuwa ni rahisi sana kwako kwenye kutengeneza hii mashine, kwa sababu ukiangalia sehemu kubwa ni vyuma ambavyo ni mechanics, kwa sababu kuna upimaji, ukataji wa vitu na umakini katika kukata. Sasa ule umakini ndio inakuja hapo mechanics, kwa lazima iwepo kidogo iweze kusaidia kwenye kufanya kukata, pia kuna kuchomelea. Kwa hiyo unahitaji hiyo skill kidogo ya mechanics. Pia ukija kwenye umeme, sawa, sababu inatumia power supply. Hizi power supply ni za server units. Kwa hiyo na hizi tunakusanya mjini, unakuta wanataka kuzitupa, kwa hiyo sisi tunazichukua kwa ajili ya kufanyia kazi, kwa sababu unakuta bado ni nzima na zinafanya kazi, na wao wanaenda kuzitupa, wanaenda kuzirecycle, afu unakuta inafanya kazi. Kwa hiyo sisi unakuta tunazihitaji, kwa hiyo tunazinunua kule Kariakoo kuja kuzitumia kwenye kazi. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuitest kitu kama hichi na kujua kwamba ni zima kabla ya kununua, kwa hiyo lazima uwe na kaelimu kidogo ka umeme, uweze kujua kupima inatoa hizo, unapata hizo voltage 12 ambazo unazihitaji. Kama hamna, unajua ni mbovu, kwa hiyo unachukua nyingine. Sawa, haba wakati wa kutest wire ufanyi kazi, unawezaje kupima? Lazima uwe na kaelimu kidogo ka umeme ambao ni mdogo unahitaji. Sehemu nyingine ni tukizungumzia electronics, kwa hiyo inatumia electronics drivers kwa ajili ya kufanya kazi. Sawa, kwa hii hapa yenyewe ni electronic board ambayo ni general purpose board. Sawa, kwa hiyo hii hapa, hii inakuwa na drivers. Nataka kuonyesha umuhimu wa electronics sasa. Inakuwa na hii ni driver ya motor ambazo kidogo ni tofauti na ambazo mmezoea. Ni stepping motors ambazo zinaendeshwa na semiconductors, ambao tuseme kwa Kiswahili kizuri, sifahamu vizuri anasema semiconductors, naweza mkaniweka kwa hapo. Kwa hiyo inatumia kitu kingine kwa ajili ya kuendeshwa hiyo motor. Sasa ni kitu kama hiki hapa. Sasa hichi kitu ni labda kimeharibika au umenunua ni kibovu, utajuaje? Kwa lazima uwe na knowledge kidogo ya electronics iweze kusaidia kujua kwamba ni mbovu ni hii, mbovu ni motor, mbovu ni ile kompyuta ambayo iko hapa kwenye mashine, kipi kibovu. Kwa lazima uwe na kaelimu kidogo cha electronics iweze kusaidia kuweka. Kingine ni swala la kompyuta. Kompyuta inaingia wapi? Kompyuta imekuwa ni sehemu kubwa sana ya maendeleo yetu ya kwa sasa. Kompyuta ndio inaendesha vitu vingi sana. Kompyuta sio ile tu inayoishia darasani. Kompyuta inatoka pale inaingia viwandani. Kompyuta imekaa kwenye mashine nyingi sana viwandani. Kwa ili tuende mbali, lazima kompyuta ikae kwenye moyo wa viwanda vyetu. Kwa hata hii mashine ina kompyuta ambayo inakuwa hapa nyuma. Kwa hii mashine hapa, hii hapa ndo kompyuta yake ambayo inaisaidia kufanya kazi, kuprocess kila kitu ambacho tunaipatia na ifanye. Kwa hii kompyuta ndo inafanya hizo kazi zote. Kwa hii ndo akili yake. Hii ikitoka hapa, hili ni box la kutupa, halina kazi yoyote. Kwa tukishafanya, tumeshatengeneza michoro nini, kila kitu kwenye kompyuta, tunaipasia hii. Hii ndo inafanya hesabu zote. Kitu ambacho binadamu pia hata uwezo kufanya. Hii ina uwezo
wa kusoma ile, kwa sababu tunaileta kama inakuwa ni mistari ya coordinates, ile coordinates x y z, sawa, inakuja na herufi kama, inakuwa ni kama x y z coordinates. Hii sasa ina uwezo wa kusoma mistari 18. Ikiwa kwenye mstari huu inafanyia kazi, inasoma mistari 18 mingine mbele kabla haijafikia mpaka inamaliza. Unaweza kukuta inafanya hivyo kwa masaa 12 au masaa 24. Yenyewe inafanya, inakuwa na uwezo wa kusoma mistari mingine 18 mbele. Unaona jinsi gani kompyuta zilivyokuwa na nguvu. Kwa hivyo vyote vinafanywa na kompyuta, kwa ndo umuhimu wake. Sasa unawekaje hizo program hapa? Sasa unaicommand vipi mwanzoni kabla ya kuanza kuitumia? Kwa ndo elimu ya kompyuta inakuja hapa. Kiujumla, kimajumuisho ni mashine ambayo ni, kwa kimombo tunaweza kusema ni interdisciplinary. Inapita kwenye technology yote. Kwa hiyo haibagui wewe umesoma electronics, kama umesoma electronics lazima uje computer. Haibagui kwamba umesoma umeme, ukisha umesoma umeme lazima uje computer. Kwa hiyo ni interdisciplinary, kwa lazima uwe na skills za kutoka kwenye hizo fani zote, ndio utakuwa na uwezo wa kuifanya. Ila uzuri ni kwamba kwenye kutumia haijali kama unavijua hivyo vitu vyote, kwa sababu ukishainunua sisi tunakufanyia training ambayo wewe utakuwa na haja tena kujua hivyo vitu vyote. Kwa hiyo utachofanya, utachotakiwa kabisa kukijua ni jinsi ya kuitumia basi. Kwa hiyo sio kitu ambacho kushtua kwamba mimi sio mtu wa, sijasoma computer, sijasoma electronics, kwa hiyo sitoweza kumiliki mashine kama hii na kwa ajili ya kuweza kuitumia. Hivyo vitu vyote uhitaji, sababu sisi tunakuwa tayari tushakutengenezea, tushafanyia kazi hivyo vitu vyote. Wewe unachofanya, tunakutrain jinsi gani ya kutumia, jinsi gani ya kutengeneza file, ambavyo mtu yoyote yule ambaye hata ana elimu ya darasa 7 ana uwezo wa kufanya. Sababu ni button tu unamuonyeshia, bonyeza hapa, bonyeza hapa, faili ni hili, nipatie mashine, inafanya kazi. Kabla ya kujiongea kwenye kufanya majaribio, labda nikurudishe nyuma mtazamaji, tuweze kujua nini na kipi kiko wapi mwanzoni tulipokuwa tunaanza, na uweze kukumbuka kwamba hichi tulikifunga, ni kweli tulikifunga. Sawa. Kwa hiyo tukianza, kuna hii hapa ni display tulikuwa tunaifunga. Mnakumbuka hii display, hii ni switch ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuwasha mashine na kuuzima. Hii hapa ndio ile njia yetu ya X ambayo iko hapa, na hapa ndo kwenye kile kinu chetu cha kuyeyushia plastic na kuipanga chini, na hapa hichi ndo kile kitanda chetu kwa naonyesha ambako michoro yetu na maumbo yetu yatatengenezewa hapa, na huku ndo ile njia yetu ya Z ambayo inapanda juu na kushuka, na hapa ndo ile njia yetu ya Y. Ukijaribu kuangalia vizuri hapa, joto limefika 210. Hiyo ni joto la hapa sasa hivi. Joto ni nyuzi grade 210 kwa ajili ya kuyeyushia hii plastic. Na hapa hivi nimeshika, lakini hii ina joto sasa hivi la 70. Kwa hiyo ukiangalia unaona jinsi inavyokuwa juu. Na kwa nini hapa kunakuwa na joto na hapa kunakuwa na joto? Hii ni kutokana na tabia ya plastiki mbalimbali. Plastiki haipendi ikifika chini ikutane na sehemu ambayo ni baridi ikapoa haraka mno. Ikipoa haraka mno, kuna tabia ambazo zinatokea, inaweza ikaanza kupinda, ikakaa vibaya. Kwa hiyo inatakiwa wakati inafika chini inakutana na sehemu ambayo kidogo inakuwa na joto fulani, kwa hiyo haitopoa haraka kama kungekuwa na ubaridi chini. Kwa hiyo hizo ndo vitu vingine, vitu muhimu sana vya kuangalia wakati unatumia plastiki yote ambayo utakuwa unatumia. Lazima uangalie zile tunaita chemical properties zake zinakueje, jinsi inavyopoa, uyeyushaji, vitu kama hivyo lazima uviangalie. Na hivyo vitu mwisho unakuja unaviweka kwenye software yetu huku. Katika material nimezungumzia sehemu ya plastic material ambayo inatumika. Kwa sasa tunatumia hii plastic material, hii ni PLA. Hii material kwa sasa tunaiagiza kutoka nje, lakini tunatazamia kwa siku za karibuni tumeanza project kwa ajili ya kutengeneza mashine ambayo itatusaidia kutengeneza hizi material hapa nchini. Kwa hiyo
tuko mbioni na tunafanya jitihada nyingi sana tuweze kumaliza hiyo mashine na kufanya majaribio mengine ya kutengeneza material kwa kutumia plastiki hii na kutumia zile chupa za maji, kwa sababu zile chupa za maji ndo ambazo ziko nyingi sana mjini na tunaweza tukazipata kwa bei nafuu mno kushinda hii material za PLA na ABS. Kwa hiyo tuna test mashine na bado tunaifanyia kazi, kwa tukifanikiwa tutaanza kutumia material yetu wenyewe, ila kwa hivi sasa tulikuwa tunatumia material ambayo tunaiagiza kutoka nje. Sasa ndugu mtazamaji, tutaenda kwenye kufanya majaribio na katika kufanya majaribio nitajaribu kuchukua kitu ambacho cha kawaida ambacho watu wengi tutakielewa iweze kuumba. Kwa hiyo nishaweka hapa kwenye software yetu. So uzuri wa software yetu kwamba automatically nikiipatia tu inatengeneza file yenyewe. Kwa mimi nikiweka memory card ninahifadhi sasa lile file ambalo limetengenezwa na software yetu kwenye memory card. Uzuri wa hii mashine ni kwamba sio lazima utumie kompyuta kufanya nayo kazi. Kwa sio lazima una kompyuta. Nachoweza kufanya, hii nilikuwa nimeunganisha kompyuta, naweza nikaitupa tu huko. Kwa hakuna mahusiano yoyote kati ya hii mashine na kompyuta yangu. Kwa hiyo nachotokea ni kwamba huu mchoro nitauweka kwenye memory card. Nitaitoa memory card, nitaipatia mashine. Shaipatia mashine, nitakuja hapa. Mashine yangu ina menu, kwa hiyo inaniruhusu kupitia kwenye menu na kuchagua ile file ambalo nimeliweka. Kwa hiyo nitachagua file, sababu imeandikwa letter A na lifuata mpaka lilipo. Hii hapa ninachagua file langu, na hapa mashine sasa inaanza sasa kujiandaa kama ndege inavyojiandaa kuruka, na yenyewe pia inajiandaa kwa kupanga joto lote. Inahakiki kwamba joto limefika, ni kama inatakiwa ifike 60, itahakiki joto linafika 60, joto la kila sehemu limefika sehemu inayotakikana, afu ndio itaanza kufanya kazi. Kwa kama hapa joto lote lishafika, joto lishakuwa stahiki kwa kila sehemu husika, kwa hiyo yenyewe ndio itaanza kufanya kazi. Haitoanza kufanya kazi kama joto linalohitajika halijafikia. Kwa hiyo itaanza kazi joto na kila kitu kishakaa sawa, ndio itaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kwa sasa tutaangalia inafanya kazi, imeanza kufanya. Kwa hiyo taraji itaumba herufi A ndani. Kwa mashine inasema itatumia dakika 20, kwa hiyo inaweza ikatumia chini hapo. Kwa ndani ya dakika 20 itakuwa imemaliza herufi A. Nyaki anatoa rai kwa serikali na taasisi binafsi kuwekeza katika ubunifu wa teknolojia kwa vijana nchini ili kuweza kuwa na nchi ya sayansi na teknolojia. Pia anatoa wito kwa vijana kupenda teknolojia na kuwa wabunifu. Kwa kijana yeyote anaweza kakaa akatengeneza, tunaita business case, wazo la kibiashara, ataitumiaje kuweza yeye mwenyewe kuitumia kujiingizia kipato. Kwa hiyo kijana yeyote nakukaribisha, unaweza kutembelea au ukapitia kwenye website yetu ya sticklab.co.tz, ukapata hapo mawasiliano yetu, ukatufikia, ukaweza ukatuomba, ukapata mashine kama hii, ukaweza kuitumia kufanyia nayo kazi mbalimbali, au ukitaka kujifunza vitu vingine vya kwenye teknolojia, unaweza pia ukatafuta, ukatupata na tunapatikana. Kwa upande wa serikali tulikuwa naomba sana waangalie vijana ambao tupo na tunajaribu kukimbizana na ile ndoto ya Tanzania ya viwanda. Ituangalie pia, kwa sababu tunapata changamoto nyingi kama kufanya kazi kama hii, kama kwa wiki na uwezo wa kutengeneza 2, na pia nahitaji mtu kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo nahitaji pia na vifaa. Kwa hiyo serikali pia ituangalie kwa jicho lingine, jinsi gani kwa kupitia wizara zake au vitengo ambavyo vimepewa jukumu la kuangalia vijana na teknolojia, wanatuangalia kwa jicho gani kuweza kusaidia tuweze kukimbia haraka zaidi na kuweza kufanya vitu kwa kuongezea vifaa, na tunaweza kufanya kwa ubunifu
mkubwa zaidi na muda mdogo sana kwenye uzalishaji. Kwa hiyo serikali pia tunaiasa ituangalie pia vijana na pia izitumie hizi teknolojia kwenye kuleta maendeleo. Ni imani yangu mtazamaji umeweza kupata elimu ya kutosha kuhusiana na utengenezaji wa 3D printer kutoka kituo cha Stick Lab. Ubunifu wa mawazo ya teknolojia ni muhimu katika taifa la viwanda na pia katika dunia ya sayansi na teknolojia. Hivyo usikose kutazama kipindi cha Teknoleo ili uweze kupata mawazo ya kibunifu ya sayansi na teknolojia hapa nchini na duniani kwa ujumla. Teknolojia ni maisha na maisha ni teknolojia.